Kenya kwanza. UDA. Kenya kwanza. ANC. Kenya kwanza. ANC. Kenya kwanza. For the Kenya. Kenya kwanza. For the Kenya. Kenya kwanza. Uchumi bora. Kenya kwanza. Wamama mboga. Kenya kwanza. Kukomesha ufisadi. Kenya kwanza. Kupatisha Kenya. Kenya kwanza. Wale pota pota. Kenya kwanza. Wale maasola. Kenya kwanza. E Ruto. Kenya kwanza. Waliwe Ruto. Kenya kwanza. Mutawati. Kenya kwanza. Wali madiviti. Kenya kwanza. Madiviti. Kenya kwanza. Mani weta. Kenya kwanza. Mani weta. Kenya kwanza. Mwasa nirichoni. Kenya kwanza. Ukienda Nyasa. Kenya kwanza. Iftivali. Kenya kwanza. Ukienda Sendro. Kenya kwanza. Wesi Pokoti. Kenya kwanza. Wasindikishu. Kenya kwanza. Ukienda Lotwa. Kenya kwanza. Noti Istani. Kenya kwanza. Kule Garisa. Kenya kwanza. Hata Wajia. Kenya kwanza. Kule Kosti. Kenya kwanza. Hata Kajia.